Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Wanajeshi wa KDF wamemkamata mshukiwa wa Al-Shabaab mjini Garisa, ambaye amekiri kuwa miongoni mwa kundi lililovamia kambi ya jeshi ya Kiunga, kaunti ya Lamu mapema mwezi huu. Mshukiwa huyo kwa jina la Bashir Mursal Mahmud amedai kwamba vikosi havikuweza kuwaua wote na kwamba wenzake ambao waliokwepa harakati za vikosi wamo humu nchini Kenya. Hamza Yusuf alinasa picha za kipekee na za kisa hicho, na hii hapa taarifa yake. Wasiwasi umemkumba kijana huyu aliyekuwa miongoni mwa watendi wa kundi la Al-Shabaab waliovamia kambi ya jeshi mjini Lamu. Abshir Mursal, mzaliwa wa Wajir, anasema alijiunga na kundi la Al-Shabaab miaka mitatu iliyopita baada ya rafikiye kumpasha kuhusu ajira nchini Somalia. Anasema alipata mafunzo ya kutengeneza vilipuzi na jinsi ya kuvilipua. Mursal anakiri kutekeleza mashambulizi yasiyopungua sita nchini Somalia na alifaulu kuwaua watu 20. Mara hii alipanga kufanya ukatili zaidi nchini, mbali na kudai kuhusika shambulizi la hivi karibuni. Vya sasa ndeni ukule Lamu, alafu pikane, alafu rege. Ndi, hata tuindi, bili marabu, tano sindio. Na imebaki ya 15 sindio? 15 Somali. Na wazungu wale walikuwa? Wazungu watatu. Mshara. 20. Hapa ana majeraha mkononi mwake, lakini cha kushangaza ni kwamba mbele ya maafisa hawa Mursal anakiri kwamba yeye ni gaidi. Ile silaha umetumia iko wapi huko? Amepoteza huko. Wapi? Kule Lamu. Njama yake ya kutaka kufanya maandalizi kabambe ya uhalifu ulifikia ukingoni hii leo baada ya maafisa ya jeshi kupata ripoti kuhusu mtu asiyefahamika katika eneo hili. Sasa wazazi wako wanajua uko hai ama? Sahi. Hata wazazi wangu hata juu mahali mimi niko sahi. Baba umetoka juzi. Kutoka juzi mimi naenda ujia. Sasa askari nimekamata hapa. Kwa lugha ya Kisomali anatueleza tumnusuru kutoka minyororo ya vyombo vya sheria ili atupe taarifa rasmi kuhusu mipango yao. Je, ni kweli alikuwa na matarajio ya kujisalimisha baada ya kupata ripoti kwamba watasamehewa endapo watafanya hivyo? Kwa sasa maafisa wa usalama kutoka Garisa, Wajir na Mandera wapo mbioni ili kuweza kuwatia mbaroni wale waliohusika na shambulizi hilo kama Mursal. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garisa.